njia zangu kila siku ya wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3. Radio hii hukutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kusikiliza kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Kipindi hiki pia unaweza ukakisikia siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo somo mojawapo katika masomo yaliyofundishwa siku za nyuma linachaguliwa na kurushwa hewani. Unaweza pia ukapata Taa ya Miguu kwa njia ya YouTube. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana tena bila wasiwasi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikizaji, nikukumbushe tu kwamba Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, inakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, ushauri wa kiroho, kuelekezwa namna ya kujisimamia katika maombi. Tunakuwepo pale, na katika hizo siku za Jumapili tunakuwa pia tunajibu maswali yako ya kibiblia. Unayahudhurisha pale, yanajibiwa papo kwa papo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa ajili ya huduma hizo, basi wasiliana kwa kupiga simu namba 0784 769 223. Utawasiliana na mchungaji Evelyn Mbise kwa namba hiyo 0784 769 223. Utakutana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba hiyo, naye atakuelekeza kwa moyo mkunjufu namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nikukumbushe kununua kitabu kinachoitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitabu hiki unaweza ukakipata barabara ya Kitope ile inayoelekea uwanja wa Jamhuri au kituo kikuu cha polisi, katika maduka yale yaliyoko kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa, gorofa ya chini, duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta watumishi wa Mungu Shabani, Mwide na Ipiana, watakuhudumia. Lakini pia kitabu hiki unaweza kukipata katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, gorofa ya 3, block B. Utawakuta dada Irene Gomanga na mwinjilisti Godfrey Bakuza, watakuuzia kitabu hicho. Na tuombe. Ukuu, enzi na mamlaka vina wewe Jehova. Hakuna awaye Mungu yeyote kabla yako, wakati huu na wakati ujao. Wewe unabaki kuwa Mungu pekee, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Asante kwa ajili ya kutukusanya wakati huu chini ya sauti yako, tuweze kukusikia, tuweze kulishwa na wewe mwenyewe kutoka kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ya kulisikia neno lako. Maana yamkini zitakuja nyakati ambapo neno hili litakuwa adimu na halitapatikana kabisa. Tunakushukuru katika utukufu ulio nao katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, kukuletea kipindi hiki cha Taa ya Miguu katika studio hizi, nyuma ya kamera yetu yuko tayari kabisa mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed, na katika kusimamia kipindi yuko mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi utakayekuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja sote watatu tunakualika kwa heshima kubwa uungane nasi katika safari hii ya Taa ya Miguu ya leo, ambayo inabeba kichwa cha somo kinachosema kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako.
Haleluya. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Ninaamini Roho Mtakatifu analo jambo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Maana kuna watu wanaona kama maagizo ya Mungu ni mzigo usiobebeka. Kuna watu wanatafsiri maagizo ya Mungu kama adhabu. Kuna watu wanatafsiri maagizo ya Mungu kuwa hayana maana, si lazima. Lakini mpendwa msikilizaji, leo taa miguu inakufungua. Ujue kwamba Mungu anapotoa maagizo, iwe ni yale ambayo yameandikwa katika neno lake, ambayo tunaita logos, au iwe ni yale maagizo ambayo anayatoa kwa sauti ya kuongea, kama mimi ninavyoongea. Kuna maagizo kama hayo Mungu anatoa kwa kuongea sasa, ambayo inaitwa rema. Kwa maagizo ya Mungu yanaweza yakawa katika, yapo katika sembili. Logos, ambayo ni neno lililoandikwa katika Biblia Takatifu. Lakini pia Mungu anaweza katoa maagizo kwa sauti inayosikika, yani rema. Vyovyote itakavyokuwa, taa miguu inataka kukuambia leo, kukukumbusha ya kwamba maagizo ya Mungu yanapotolewa si kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako mwenyewe. Na unapofikiria kwamba ukimtii Mungu unapata hasara, ni kinyume chake. Kutomtii Mungu, wewe ndio unayepata hasara. Unajua Mungu anabaki pale pale. Mungu habadiliki wala habadilishi. Wewe ukiamua kupuuzia maagizo yake ni kwa hasara yako. Ya tabaki kuwa Mungu tu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova Shammah. Anabaki kuwa Mungu. Haijalishi nini kinaendelea, anabaki kuwa Mungu. Ndipo taa miguu inasema, unapotii maagizo ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Ninakumbuka mahali fulani niliwahi kuishi, jirani yangu alikuwa na mtoto anaitwa Jimmy. Mbele ya nyumba yao kulikuwa na mti wa kivuli ambao Jimmy alikuwa anapenda sana kucheza hapo. Wakati wa tukio hili, Jimmy alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 6 hivi. Kwa hiyo siku baba yake alikuwa ndani, ni mchana, akaona atoke nje amwangalie Jimmy anavyoendelea huko nje anapocheza. Alipotoka akajishtuka, akamkuta Jimmy ndio anaendelea kucheza chini ya mti. Akamwita Jimmy, Jimmy akaitika baba, akamwambia lala chini, lalia tumbo. Jimmy akatii, akalala chini, akalalia tumbo. Akasema babake, Jimmy, yani wakati huo baba amesimama kibara mbele ya nyumba kwenye mlango wa mbele. Akamwambia, Jimmy, hivyo hivyo ulivyolalia tumbo, tambaa kwa tumbo kunielekea mimi. Jimmy akatii. Akatambaa kwa tumbo, chwa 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 chwa, akamfikia baba yake. Alipofika pale kwa baba yake, baba akamshika mikono, akamuinua pale chini, akamsimamisha. Alafu akamsimamisha usawa wake. Akamwambia, Jimmy, angalia juu ya mti kule ulikotoka. Jimmy alipoangalia juu ya mti, kulikuwa na nyoka amening'iniza, nyoka mkubwa amening'iniza kichwa. Yani alikuwa amejipanga yule nyoka kumgonga Jimmy. Jimmy hangeishi. Alikuwa nyoka mkubwa mwenye sumu, ameshaning'iniza kichwa. Sasa Jimmy hangetii. Jimmy angesema, baba huwezi kuniambia nilalie tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa msaaba inuliwe. Kilichomwokoa Jimmy ni utii. Alipoambiwa lala chini, akalala chini. Alipoambiwa lalia tumbo, akalalia tumbo. Maana baba yake alijua asipolalia tumbo, manake labda akimwambia, yani angeangalia kwa juu, Jimmy angemwona yule nyoka. Alafu Jimmy angepata kiwewe, angesimama, eh? Unajua katika kusimama ndio alikuwa na, unaijua saikolojia ya nyoka. Katika kusimama ndio angemvutia yule nyoka aje amgonge kwenye kichwa. Haleluya. Jimmy akatii.
akalalia tumbo, akaangukia tumbo, akatambaa kwa tumbo mpaka akamfikia baba yake. Anapogeuka anaona nyoka ambaye alikuwa amejiandaa kumdhuru. Shujaa msaba inulie. Naomba mfano huu ukufundishe jinsi ambavyo kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Watu wengi leo kwenye maisha haya wanagongwa na nyoka wa aina mbalimbali huko kwenye vichwa. Kwa sababu Mungu akisema lala chini, na siwezi kulala chini, nimevaa suti. Tembea kwa tumbo, siwezi kutembea kwa tumbo. Mimi nitatembea kwa miguu. Nyoka fulani anakuja mti. Umeisha. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Shujaa msaba inulio. Maandiko basi ya msingi. Maana tayari hapo kuna msikilizaji anasema, mbona leo anaongea story? Siku zote anatupaga maandiko. Mimi natii madhabahu. Hapa mimi naenda kwa mtiririko wa madhabahu. Shujaa msaba inulio. Yuko mwenyewe kwenye hii madhabahu aliyenituma. Siwezi kwenda kwa mazoea unayoyataka wewe. Haleluya. Maandiko ya msingi ni Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Ni maneno machache tu. Isaya 1 mstari wa 19. Biblia inasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Halo? Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Yaani utii wako wa kukubali maagizo ya Mungu, ha? Utakupa wewe unayenisikiliza, utanipa mimi ninayezungumza, kula mema ya nchi. Mungu ameachilia mema mengi juu ya uso wa dunia. Shujaa msaba inulie. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, tunakuta nini pale? Kutoka sura ya 12 yote imejaa habari ya maagizo ya Mungu kwa wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa. Anamwambia, sasa imefika wakati wa kuachilia pigo la mwisho kwa Misri, ili Farao aweze kuwaachia waondoke, waende, waanze safari kuelekea nchi ya ahadi. Pigo la mwisho lilikuwa nini? Unajua kwamba wa Misri wote kuanzia Farao wangefiwa na wazaliwa wao wa kwanza, wa wanyama na wa wanadamu. Kwa mzaliwa yoyote wa kwanza katika nyumba ya Misri, awe ni wa mnyama au wa mwanadamu, usiku ule ambao Biblia inasema ni usiku wa kukumbukwa, aliuawa. Sasa Musa anaambiwa na Mungu kwamba wana wa Israeli wachinje mwana kondoo. Alafu alitoa maelekezo, kasome ile sura ya 12. Yule mwana kondoo watamwanda kwa ajili ya kuliwa. Na kulikuwa na namna yake ya kumwanda. Na kulikuwa na namna yake ya kumla. Hilo ni somo lingine. Kulikuwa na namna yake ya kumla. Namna moja ni kwamba walitakiwa kumla wakiwa wamesimama wima. Sio wamekaa kwenye meza ya chakula. Wamesimama wima. Tena wamle kwa kuchanganya na mboga zenye uchungu. Sijui zilikuwa nyanya chungu, sijui lilikuwa chunga. Mimi sijui, lakini mboga zenye uchungu ndio walipasa kula usiku ule. Ikiwa na maana kwamba kukumbuka uchungu wa utumwa wa Misri. Ndipo Musa anamwambia, hayo ya kula huyo mwanakondoo ni mambo mengine, lakini damu ya huyo mwanakondoo. Waambie wana Israeli, watapaka hiyo damu kwenye miimo miwili ya mlango, milango yao, na kwenye vizingiti vya juu. Mimi nitakapopita usiku wa manane nikifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri iliyowatesa kwa miaka hii yote, nitakuwa nikiangalia damu. Mlango wenye damu sitaingia kuua mzaliwa wa kwanza. Mlango usiokuwa na damu nitaingia kuua. Shujaa msaba inulio. Tunasema hivi katika somo la leo, kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Wewe unafikiri Mungu alikuwa hajui Waisraeli wanakaa nyumba zipi?
huyu Mungu mkubwa sana tunayemjua. Mungu ajuaye mambo yote. Mungu tunayejua kwamba anaujua mwisho wako, anajua Biblia inasema yeye hutangaza mwisho tangu mwanzo. Ayubu anamuelezea Mungu kuwa ni mkamilifu wa maarifa. Sasa kama ni mkamilifu wa maarifa, alihitaji kutambulishwa nyumba ya Mwisraeli ni ipi? La hasha. Mungu alikuwa anajua kabisa Waisraeli wanakaa wapi? Nyumba zao ni zipi? Alikuwa anatafuta kiwango cha utii. Watatii kupaka damu kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti? Alikuwa anatafuta utii na ndicho anachotafuta kwako. Yaani unaweza ukasema kwa hiyo yeye Mungu alikuwa hangejua wapi anakaa Mwisraeli si Mwebrania? Alikuwa anajua. Anahitaji utii kukusisitizia kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali ukatii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Wewe ukisema bwana kama nyama sitoshakula damu napaka mlangoni ya nini? Unauawa, mzali wako wa kwanza atakufa. Haleluya. Shujaa mzaba inuliwe. Au kama unasema kwani hiyo damu si mradi iko humu ndani na mwana kondoo tumechinja? Tuanze tena kupaka kwenye vizingiti vya juu, sio tupake kwenye miimo ya milango. Wewe nani? Wewe Joni, unamwambia mtoto wako Joni, hiyo damu hebu kinga kwenye bakuli weke hapo mezani. Si mradi damu imo humu ndani. Mungu hajasema weka kwenye bakuli. Paka kwenye miimo ya milango. Kuna watu wao wanaanza kurekebisha maagizo ya Mungu. Hapo wanapishana na zile baraka. Tuliwahi kufundisha somo taya miguu. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Shujaa msaba inuliwe. Kwa tunaona walipotii wakapaka damu kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti vya juu, malaika yule wa uharibifu hakuingia kuwa wazaliwa wa kwanza. Shujaa msaba ainuliwe. Tunapoenda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14, safari ndio imesha anza. Wamefika wingu lile, nguzo ya wingu inawaongoza usawa bahari ya Shamu. Wameweka kambi. Wanapogeuka nyuma wanaona kitimtimi cha Farao kinakuja kinawafuatilia. Wanaanza kunungunika. Soma mwenyewe sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka. Musa anapokwenda mbele za Mungu, Mungu anamuuliza, ni nini mbona unanililia mimi? Waambie wana Israeli waendelee mbele. Shujaa msaba inuliwe. Kitendo cha kutii kuendelea mbele kilikuwa ni kwa faida yao wana Israeli, sio kwa faida ya Mungu. Na Mungu anamwambia Musa, inua fimbo yako, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Kwa maana ya kwamba hii bahari ya Shamu tunayosikia iligawanyika. Kama Musa hangenyosha fimbo yake juu ya bahari, haingegawanyika. Shujaa msaba inuliwe. Haingegawanyika. Si Mungu amesema hapa? Nyosha, inua fimbo yako, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Madhumuni ya kunyosha kunyosha fimbo, sorry, kuinua fimbo. Maana Mungu anamwambia inua fimbo yako. Alafu nyosha mkono wako juu ya bahari. Madhumuni ya kuinua fimbo na kunyosha mkono juu ya bahari ya Shamu ni ili bahari igawanyike. Ndio ilikuwa kanuni ya Mungu. Lazima Musa ainue fimbo juu, anyoshe mkono juu ya bahari, alafu ndipo itagawanyika. Alafu wana wa Israeli watapita. Kazi ya Mungu ilikuwa tu kutuma upepo wa mashariki. Shujaa msaba inuliwe. Kutii maagizo ya Mungu taya miguu inasema leo ni kwa faida yako. Sasa kama Musa hangetii, aanze malumbano, Mungu singetutafutia meli. Mungu singetutafutia helikopta zituvushe. Sasa mkono ninyoshe mimi fimbo, kuna uhusiano gani fimbo Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Musa alipotii yale maagizo, yeye alipona na taifa zima la Israeli lilipona kwa kutii maagizo. Shujaa msaba inuliwe. Wakasafiri wakafika mahali kwenye kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura 21 tunakuta habari pale. Tunasoma mstari wa 4 mpaka wa 9. Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9.
wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Sham ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Yaani chakula kashusha Mungu kutoka mbinguni wanakiita chakula dhaifu. Lakini ukisoma Biblia nadhani kwenye Zaburi ya 78 sina uhakika lakini mojawapo ya Zaburi kama sio 78 basi mahali fulani hapo 79 usiandike. Wewe nenda ukatafute. Mungu anasema aliwapa wana wa Israeli chakula cha mashujaa. Mana ilikuwa ni chakula cha mashujaa. Ilishuka toka mbinguni. Leo sasa wana wa Israeli kwa sababu tu njia imekuwa ndefu ya kufika nchi ahadi, wanasema hiki ni chakula dhaifu. Mungu anakiona kile chakula kuwa ni cha mashujaa. Mashujaa tu ndio wanakula. Lofa hadi mana. Shujaa msaba inulio. Haya. Na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa sita. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wakawauma. Watu wengi wakafa. Mstari wa saba wa Hesabu 21. Watu wakamwendea Musa. Unaone? Wakati hawajatumiwa ile adhabu ya nyoka za moto, walimnungunikia Musa na Mungu. Walipokipata cha moto, wanamwendea kwa adabu Musa. Watu wakamwendea Musa, wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe. Angalau walitambua kosa. Utuombe kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Shujaa msaba inulio. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Hawa watu wana wa Israeli, Mungu alipowaadhibu kwa nyoka za moto, wanamwambia Musa, katuombee kwa Bwana atuondolee nyoka. Siku zote tunasema Mungu si kama mwanadamu. Njia zake sio njia zetu, ndicho anachoongea katika Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11 pale. Njia zetu si njia zake, mawazo yake si mawazo yetu. Wana Israeli wanaomba nyoka wale waondolewe. Kibinadamu ungeondoa nyoka wa moto. Lakini badala yake Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Afu weka juu ya mti mrefu. Atakayeumwa na nyoka amtazame yule, atakayeumwa na nyoka za moto amtazame juu yule nyoka wa shaba ataishi. Shujaa msaba inuliwe. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Uwe na uhakika kuna watu hawakutii yale maagizo. Wapo hao kwamba Musa sikia. Mimi nimeumwa na nyoka. Mimi nimeumwa na nyoka wa moto. Unaniambia ni mwangalia wa shaba ambaye hata hana uhai. Shaba tu iko pale juu. Kuna uhusiano gani? Unakufa. Unakufa. Walikufa. Ndio maana Mungu anasema atakaye tazama yule wa shaba ataishi hata kama ameumwa na yule nyoka wa moto. Na ndivyo tulivyosoma hapa. Kwamba wale walioumwa na nyoka wa moto walipomtazama yule wa shaba waliishi. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Sio kwa ajili ya Mungu, ni wewe mwenyewe ndio unakuwa mnufaika wa maagizo ya Mungu. Unapoyatii ni kwa faida yako. Na tunajua kwamba huyu nyoka wa shaba alikuwa ni kielelezo cha Yesu Kristo katika Agano Jipya. Kwamba ijalishi huku chini duniani unaumwa na nyoka wa aina gani, watu wanakusengenya, watu wanakusema, watu wanakudhihaki, utakapomtazama Yesu aliyeangikwa juu ya mti utaishi. Lakini ukikazana kwa kunguta kunguta nyoka huku chini huku,
unawakunguta kunguta nyoka, huyu kakuuma mguu wa kulia, huyu kakuuma mguu wa kushoto, huyu kakuuma kisigino. Huwezi kuwasukuma wale nyoka ukawamaliza. Wewe ukiona umeumwa na nyoka, tazama juu. Yuko nyoka aliyeangikwa washaba, jina lake ni Yesu Kristo. Unapomtazama yule unaishi. Haleluya. Shujaa msaada inuliwe. Watu wengi wanakufa kiroho kwa sababu ya kushughulika na nyoka za moto. Uwezi kuzimaliza nyoka za moto. Ukiumwa nyoka ya moto, tazama juu, kuna nyoka pale wa shaba yuko juu ameangikwa kwenye mti. Unaishi. Nyoka za moto haziishi. Ndio maana Mungu mapema vijana wanasema mapema Mungu akasema lazima awepo atakayeangikwa juu ya mti, ili watu wakijifunza kumtazama huyo wataishi. Lakini utakapokaa unashughulika na nyoka za miguuni huku zinakuuma huku zinakuuma huku, hakika utakufa. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Shujaa msaada inuliwe. Samueli wa kwanza sura ya 15. Tunaposoma mstari wa 22 na 23. Ni habari ambayo ninakutia moyo, ninakuhimiza, sikutii moyo. Ninakuhimiza usome Samueli wa kwanza sura ya 15 yote. Ni habari ya Samueli akiwa amempa mfalme Sauli maagizo ya Mungu kwamba Sauli anatakiwa kwenda kuangamiza Waamaleki na kufuta kumbukumbu lao juu ya uso wa dunia. Sauli alipewa hayo maagizo. Aende akauwe kila kitu na kuangamiza kila kitu ambacho ni cha Waamaleki. Auwe watu, wawe ni watoto wachanga, wawe ni vikongwe, auwe mifugo yote, aangamize mifugo yote, aangamize na kuharibu kila kitu ambacho ni mali ya Waamaleki. Akikuta TV zao, laptop zao, iPad, viatu, kila kitu mradi ni cha Waamaleki viangamizwe. Kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi kulifuta taifa la Waamaleki juu ya uso wa dunia, ikiwa ni kujilipiza kisasi kwa sababu Waamaleki waliwafanyia wana wa Israeli ugumu wa safari wakati wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 17 utaipata habari hiyo, kwamba ilibidi wana wa Israeli wapigane vita kubwa sana na Waamaleki kwa sababu Waamaleki waliwazuia njia, na wana Israeli hawangekuwa na sehemu nyingine ya kupita. Kumbuka walikuwa wanaongozwa na nini? Nguzo ya wingu. Sasa nguzo ya wingu ikawaelekeza kupita katikati ya nchi ya Waamaleki. Lakini Waamaleki wakawazuia wana Israeli, wakasema hapa mpiti. Ikabidi wapigane vita. Ndio ile vita ambayo Musa ilibidi akae juu ya jiwe, ainue mikono juu, Huri na Haruni wamshikilie kila mtu mkono mmoja ili asichoke, wakati Joshua anaongoza majeshi ya Israeli kupigana na Waamaleki. Ni hiyo vita ambapo waligundua kwamba siri ya ushindi ilikuwa ni kwamba Musa akishusha mikono yake Waamaleki walikuwa wanashinda ile vita. Lakini mikono ya Musa ikibaki imeinuliwa, Waisraeli ndio walikuwa wanashinda ile vita. Kwa hiyo walipogundua hivyo, wakaamua sasa kumketisha Musa juu ya jiwe, halafu Huri akashika mkono mmoja, Haruni akashika mkono mwingine, ili mikono ya Musa isichoke. Wakapiga vita mpaka wakawashinda Waamaleki, lakini sio kwamba Waamaleki wote walikufa. Ndipo Mungu akawa ameahidi siku ile kwamba atakwenda kulifuta taifa la Waamaleki juu ya uso wa dunia, kwa sababu waliwazuia wana Israeli kupita, kukatiza katika ile nchi, wakati nguzo ya wingu imeelekeza wapite katika nchi ya Waamaleki. Uwe na uhakika, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, kwamba kama wingu limekuelekeza mahali, wingu, nguzo ya wingu inapita mahali, alafu Waamaleki anakuzuia, kuna inuka Waamaleki wanakuzuia, uwe una uhakika ya kwamba Mungu ana hasira na kisasi na hao Waamaleki, na atakwenda kuwafuta juu ya uso wa dunia. Shujaa msaada inuliwe. Sasa hapo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15, Sauli ndo anapewa sasa hatimaye jukumu la kwenda kuwafutilia mbali Waamaleki, ili kutimiza lile agano la Mungu
ambalo Mungu aliagana na wana wa Israeli wakati wanasafiri kwenda Kanaani. Lakini tunajua kwamba mfalme Sauli hakutekeleza kikamilifu agizo la Mungu. Amekwenda akauua wanyama ambao ni vilema wenye chongo waliovunjika miguu au akawaua. Wale wanono akawaacha. Na mfalme wao aliyeitwa Agagi akamwacha hai. Anarudi sasa. Nabii Samuel anamuliza. Sauli anamwambia, "Nabii, nimetekeleza maagizo ya Bwana." Kasome hiyo Samuel wa kwanza sura ya 15. Lakini Samuel anamuuliza, "Ni nini hii kelele nasikia? Milio ya ng'ombe, milio ya kondoo, ni nini? Kama kweli umetekeleza agizo la Bwana umetii?" Akasema, "Mimi nimetii." Sauli anasema, "Nimetii kabisa agizo la Bwana. Nimeua wote, nimeharibu kila kitu, ila nimemleta mfalme Agagi hai. Na hawa wanyama unaosikia sauti, kondoo na nini na ng'ombe, ni wale wanono kwa ajili ya dhabihu ya Bwana." Ala. Mungu alikwambia anahitaji dhabihu yako? Mungu yule yule aliyesema kaue kila kitu, leo eti unambakishia dhabihu? Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Sasa angalia kilichotokea kwa mfalme Sauli. Mstari wa 22. Naye Samuel akasema, "Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana?" Angalia. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hello? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Wewe sikukatazi kutoa sadaka, tena ndio kwanza na kuhimiza, toa sana sadaka. Lakini pamoja na sadaka, lazima utii maagizo mbalimbali ya Mungu. Huwezi ukabadilisha. You can't trade off sadaka na utii wa maagizo ya Mungu. Samuel anamwambia Sauli, "Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu." Yanatajwa mafuta ya beberu kwa sababu gani? Wakati ule mafuta ya beberu yalikuwa ya thamani kubwa, kwa sababu ndio yaliyotumika kuwamiminia watu wanaosimikwa kwenye nafasi mbalimbali. Anaposimikwa mtu kuwa mfalme, anamiminiwa kichwani mafuta ya beberu. Anaposimikwa mtu kuwa kuhani, anamiminiwa kichwani mafuta ya beberu. Kwa ujue mafuta ya beberu yalikuwa na thamani ya tofauti mno. Ndio maana hapa Biblia inasema, Samuel anamwambia Sauli, kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu. Yaani hata kama una upako kiasi gani, alafu wewe ni mkaidi wa maagizo ya Mungu, yaani unafanya kazi bure. Huo upako uliomiminiwa na Mungu, alafu lakini bado wewe ni mkaidi wa maagizo ya Mungu, ni mkaidi wa viongozi wako, ni mkaidi, utaki kutii vitu ambavyo ni halali. Wewe huhesabiwi kuwa ni kitu mbele za Bwana. Haya, angalia mstari wa 23 sasa. Wa Samuel wa kwanza sura ya 15. Samuel anamwambia Sauli, "Kuasi ni kama dhambi ya uchawi." Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Samuel anamwambia Sauli, "Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme." Aha. Kutii maagizo ya Bwana ni kwa faida yako. Sauli alipoteza ufalme. Sio kwa sababu alishindwa vita. Alipoteza ufalme kwa sababu hakutii maagizo ya Bwana. Hakutii. Siku chache zilizopita taa miguu ilileta somo linalosema Mungu anakutafuta akupe ufalme. Mbona umejificha kwenye mizigo? Sasa mtu anapewa ufalme, anaupoteza hivi hivi kwa sababu ya kutotii sauti ya Bwana. Ujue wewe hapo ulipo, Mungu alishakukusudia kukupa ufalme wa idara mbalimbali. Lakini kwa sababu hutaki kuitii sauti yake, umepoteza ufalme. Mungu yuko tayari kuachilia ufalme wa namna mbalimbali juu ya watu. Lakini kwa sababu watu hawataki kutii sauti ya Mungu, ufalme ule unanyang'anywa. Sauli alipoteza ufalme. Tunaona hapa wazi wazi Samuel anamwambia, "Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme."
Shujaa msaba ainuliwe. Alafu ukirudi pale mstari wa 22. Huo wa 23 a. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi? Wewe unakaa kila siku na wasema wachawi? Ah, yule mchawi. Yule analoga. Yule anafuga misukule. Yule, lakini wewe mwenyewe unaasi maagizo ya Mungu. Umeambiwa kuasi maagizo ya Mungu ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Unapoasi maagizo ya Mungu huna tofauti na mchawi, huna tofauti. Sio maneno ya Sabina, nimekusomea Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Wewe unayeona kwamba kumdhulumu Mungu fungu lake la 10 si kitu, sawa, wewe ni sawasawa na mchawi. Shujaa msaba inuliwe. Watu wanamuibia Mungu fungu la 10. Wanaona si kitu. Na wakati Mungu amesema ya kwamba zaka yote. Katika Mambo ya Walawi sura 27 mstari wa 30. Mambo ya Walawi sura 27 mstari wa 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Ni takatifu kwa Bwana. Zaka yote ni ya Bwana. Leo watu wamekaa wanakula zaka. Kumbe wachawi wako wengi. Sio wale tu wanaoruka kwenye nyungo. Wewe unayekula fungu la 10 ni sawasawa na mchawi. Yaani kundi ni moja tu, na mahali pa wachawi pameandikwa. Kitabu cha Ufunuo. Roho Mtakatifu nisaidie, ni wapi? Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 8. Wewe unayekula fungu la 10. Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Tumesema hivi. Kuasi maagizo ya Mungu ni sawasawa na uchawi. Kwa wewe unayeasi maagizo ya Mungu, unakula fungu la 10. Anayekwambia sio Sabina. Neno la Mungu linakuambia wewe ni sawasawa na mchawi. Na wachawi wamewekwa kundi moja na wasioamini. Wewe umekaa, wale hawaendi mbinguni, hawamwamini Yesu. Hata wewe huendi. Wale waendi mbinguni kwa sababu ni wachawi. Nimewakuta wanaloga sio wapi. Wanamloga sio mtoto. Wale ni wachawi, na wewe huendi. Waendelea kula fungu la 10 ukijifariji kwamba wewe una nafuu kuliko wazinzi, una nafuu kuliko wachawi. Neno hili hapa. Anayeasi maagizo ya Mungu ni sawasawa na mchawi. Na mchawi mahali pake ni ziwa liwakalo moto na kiberiti, pamoja na wazinzi, pamoja na wauaji, wale unaowaita leo majambazi, utakuwa nao usipojirekebisha. Shujaa msaba inuliwe. Watu wanakula fungu la 10. Watu wanaasi maagizo ya Mungu. Shujaa msaba inuliwe. Halafu mambo yakishindikana mahali fulani, wapo kwenye maombi. Bwana, naomba unionekanie. Bwana yupi? Bwana yupi akuonekanie? Wewe si ndio Bwana? Watu wamekaa kwenye nafasi ya Mungu wanakula zaka. Si nimekusomea Walawi sura 27 mstari wa 30? Zaka yote ni ya Bwana. Zaka yote ni ya Bwana. Kwa wewe unayekula zaka, umeshajifanya kuwa ni Bwana. Halo? Wewe unayekula zaka, unayekula fungu la 10 kwa maana hiyo. Wengi wamezoea neno fungu la 10. Unayekula zaka, maana yake ni hii. Una mashtaka kadha wa kadha kwenye mahakama ya mbinguni. Umepindua serikali halali ya Mungu. Umejiweka kwenye nafasi ya Mungu. Unakula zaka kwa sababu zaka ni ya Mungu. Kwa anayekula zaka ni Mungu.
Sasa inakuaje tena? Yakikushinda unasema ee Bwana nisaidie, Mungu nisaidie. Wewe unayekula zaka si ndio umejifanya Mungu? Mungu yupi akusaidie? Halo. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Watu wanaona haya maagizo ya kwamba zaka ni ya Mungu, fungu la kumi ni la Mungu, wanaona kama ni maagizo mepesi tu, wanaweza wakapuuzia wakaendelea kula zaka. Lakini kwanza utashtakiwa, unashtakiwa. Yaani hivi tunavyoongea huko mahakama ya mbinguni jalada lako linatembea. Unashtakiwa kwa kumwibia Mungu. Tunajuaje? Malaki 3. Malaki sura ya 3, soma kuanzia mstari wa 7. Mungu anauliza, mwanadamu ataniibia mimi? Alafu wale wanadamu wanauliza, tumekuibia kwa kitu gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Ujue jalada lako linatembea kwenye mahakama ya mbinguni. Unashtakiwa kwa wizi wa kumwibia Mungu. Mungu mpaka kaongea, jamani, hivi mwanadamu ananiibiaje mimi? Alafu lakini mwanadamu huyu akishaiba anakaa anatulia, anageuka anasema Mungu naomba unisaidie. Ah, wewe si umepindua serikali ya Mungu? Hasa hilo ni shtaka la pili ambalo jalada lako linazunguka kwenye mahakama ya mbinguni. Bado hujafutiwa mashtaka ya wizi wa kumwibia Mungu. Kuna mashtaka ya uhaini. Haini ni mtu anayepindua serikali iliyo halali. Wewe umepindua serikali halali ya Mungu, serikali ya uungu, unakula fungu la kumi. Kwa maana kwamba umekaa kwenye nafasi ya Mungu. Walawi 27:30 tumesema zaka yote ni ya Bwana. Kwa anayekula zaka amejifanya yeye kuwa Bwana. Anayekula fungu la kumi amekaa kwenye nafasi ya Bwana, anakula ile zaka. Zaka ni ya Bwana. Kwa hiyo wewe umepindua serikali. Ni mhaini. Kwa shitaka la pili huko mbinguni, wewe ni mhaini. Shujaa mzaba inuliwe. Mhaini. Mwizi. Sasa mbona unasema Bwana nisaidie? Bwana yupi? Kwa sababu sifa moja ya Bwana ni yule anayekula zaka. Zaka ni yake. Sasa Bwana yupi aje akusaidie? Shujaa mzaba inuliwe. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Sasa unapokula zaka kinachoendelea ni nini? Ukisoma pale Malaki 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12. Mungu anasema unapokuwa mwaminifu ukapeleka zaka kamili, yeye anasema kwanza anakufungulia madirisha mbinguni na kukumwagia baraka isiwepo nafasi ya kuweka. Lakini si hivyo tu, anasema atailinda ile inayobaki, yani ile umeshatoa ile 10%. Ile 90% anailinda isiharibiwe na mharibu. Isiharibiwe, isiliwe ovyo ovyo. Anailinda. Na bado jua hapo anasema watu watakuita heri, yani umebarikiwa. Na anasema mzabibu wako hautapukutisha majani kabla ya wakati. Unapokuwa mwaminifu katika zaka au katika fungu la kumi. Sikia, kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Kuna watu wanafikiri wanamkomoa Mungu kwa kula fungu la kumi. Ngoja nikwambie, ni kwa faida yako. Yale mambo aliyozungumza Mungu kwamba atayafanya ukiwa mwaminifu kupeleka fungu la kumi, ndivyo yalivyo. Shujaa msaba inuliwe. Watu hawajui kwamba muda huu katika mahakama ya mbinguni majalada yao yanasoma tuhuma hizo za kumwibia Mungu, za kupindua serikali ya Mungu. Mashtaka yote ni mazito. Binafsi namuogopa sana mtu jasiri anayemwibia Mungu. Yani ana ujasiri wa kumwibia Mungu. Huyu mtu mimi namuogopa. Alafu sio tu kuwa namuogopa, sitaki kukuona kwenye eneo la nyumba yangu, usisoge. Kama unaweza ukamwibia Mungu, je, mimi wewe unayekula fungu la kumi, nakwambia kabisa unajijua wewe unamwibia Mungu fungu la kumi. Nyumbani kwa Sabina marufuku usije. Usije. Wewe ni mwizi wa hatari sana. Kama unaanza kumwibia Mungu, je, mimi utaniibia kiasi gani?
Yani kijiko kimezuba kidogo kimeenda. Sio kitu gani kimekaa pale kimeenda. Mpaka na remote utachukua. Wewe unamuibia Mungu, utaachaje kuniibia mimi? Mimi nasema watu wote ambao wanajijua kwamba ni wezi wanaomuibia Mungu, huu ni ujasiri wa kushangaza sana wa kumuibia Mungu. Naomba nyumbani kwangu usije, sitaki kukuona. Yani naogopa utaniibia. Huo sio ujasiri wa kawaida wa kumuibia Mungu. Hey! Unamuibia Mungu? Kama hivi juzi imetokea kesi moja hapa nchini. Mtu mmoja akajifanya yeye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Akatafuta picha ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye Facebook. Akaiweka profile kwenye simu yake. Akatuma ujumbe kwa waziri wa ulinzi. Jamani, jamani, watu ni jasiri. Akatuma ujumbe kwa waziri wa ulinzi. Mheshimiwa, mimi ni fulani, kama unavyoona mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuletea kadi yangu ya mchango wa harusi ya binti yangu, lakini mpaka leo naona hujachanga, kwa hiyo nakukumbusha ule mchango. Waziri wa ulinzi tena analinda heshima yake, tena huyu ni katibu mkuu wa chama cha zikamtoka milioni zake sijui ngapi. Unajua unachanga kwa hadhi yako. Wewe unafikiri waziri wa ulinzi alichanga kiasi gani? Harusi ya mtoto wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Akaachilia muamala. Na wakati ule gharama za miamala zilikuwa zijapanda. Shujaa msaba inulio. Akaachilia muamala. Jamaa kalamba. Yaani hao ni majasiri. Yaani kati ya watu wote unaenda kumtapeli waziri wa ulinzi. Sasa ndio hao sasa ambao wana ujasiri wa kumuibia Mungu. Kwa nini wasimuibie Sabina? Mtumishi wa Mungu pale nyuma ya kamera, Bakari Mohamed, ukijua mtu fulani hapeleki fungu la 10, usimkaribisha nyumbani. Huyo ni hatari. Mtu jasiri kumuibia Mungu ataachaje kumuibia mwanadamu? Lakini kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Angalia kesi nayo kukabili sasa ya kumuibia Mungu, unaponaje? Hiyo kesi unaponea wapi? Ngoja ni kuonyeshe. Shida inayo kukabili we ambayo unajifanya jasiri. Vijana wanasema unajifanya gangwe. Hadi unamuibia Mungu, unakuwa yule mtu anamuibia waziri wa ulinzi. Hebu tuende kwenye kitabu cha Malaki. Malaki sura, Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Mungu anasema, nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Kumbuka wachawi wanajumuisha nani? Wasiotii sauti ya Mungu. Wachawi wanajumuisha nani? Wanaokula mafungu ya 10 kwa sababu hawaitii sauti ya Mungu. Haya. Nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake. Wamoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake. Wala waniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Unaona kesi yako ilivyo ngumu. Yani Mungu yeye ni hakimu hapa wa hiyo kesi, alafu ni shahidi. Hivi unaponaje kesi ambayo Mungu ni hakimu alafu ndiye shahidi? Mungu anakaa kwenye kiti cha hukumu alafu anatoa ushahidi dhidi yako jinsi ulivyomuibia. Yani shahidi ni yeye mwenyewe. Haendi kumuita mwinjilisti Bakuza asimame kama shahidi. Shahidi ni yeye mwenyewe, hakimu ni yeye mwenyewe. Unaponaje? Unaponaje kesi kama hii? Hakimu ni huyo huyo, shahidi ni huyo huyo. Shujaa msaba inulio. Taa miguu inakwambia hivi. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako.
Siku moja tukiwa nyumbani usiku. Ilikuwa usiku apata kama saa 7 hivi au saa 8. Mimi nikasikia kakara fulani hivi sebuleni. Nisembona kama nasikia kakara. Nikatoka chumbani. Nikawa naelekea sasa sebuleni. Hasa katikati ya sebule na korido ambako kuna vyumba vya kulala, kuna mlango ambao sehemu moja una kioo, unaweza kaona kule sebuleni. Naangalia kupitia kile kioo. Kumbe tumeingiliwa na wezi. Walikuwa watu wawili, wamevaa wamejifunga nyuso zao. Kwa lugha ya vijana wanasema wamevaa kininja. Wanaonekana macho tu. Na wana visu, wana mapanga, wana bisibisi, mabisibisi yale makubwa. Nikawaona wananyanyua TV. Wanaishusha chini. Mimi nachungulia pale kwenye kioo. Wakaanza kutoka nayo ile TV. Sasa mmoja akaona kwamba mimi niko pale nachungulia. Akaja kagonga gonga kwa lile libisibisi likubwa na gonga kile kioo kunionya kwamba ninyamaze kimya. Mimi nyamaza kimya yangu, ikawa namwambia Mungu. Nikamwambia Mungu, hii TV inaenda wapi? Siku ulipo nibariki na pesa nilizonunua hii TV, fungu lako la 10 nilikupa. Sikuiba mimi fungu la 10. Na unanijua mimi sio mwizi wa fungu la 10. Siibi. Sasa mbona uliahidi kwenye Malaki 3 pale kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12 kwamba mtu akiwa mwaminifu kuleta zaka, utalinda ile inayobaki isiharibiwe. Utamkemea naye haribu. Mbona leo humkemei yule anayechukua TV? Imekuaje umeruhusa wanaingia wanachukua TV? Mimi naojiana na Mungu, yule amenitishatisha na bisibisi, akarudi kuungana na mwenzake, wananyanyua TV. Naona wanatoka nayo nje. Tulikuwa na binti yangu mmoja. Tunachungulia pale kwenye kio. Sasa wale wametoka nje na ile TV. Nikasikia sauti. Inasema, mnapeleka wapi TV yangu? Huko nje. Mnapeleka wapi TV yangu? Nikamwambia binti yangu, master amekuja. Twende mwanangu. Master amekuja. Anailinda TV yake. Nikatoka kwa ujasiri. Haleluya. Ile asa tunafika kwenye mlango wa kutokea nje. Binti yangu ananiambia, mama, TV haiko mbali, waya wake huo hapo chini. Tunafungua ule mlango kidogo tuiangukie TV, iko pale mlangoni imetulia kimya. Shujaa msaba inuliwe. Master nilipomkumbusha kwamba mimi sio mwizi. Mimi ni mwaminifu. Nimetii sauti kwa habari ya fungu la 10. Nimetii maagizo ya fungu la 10. Unaruhusuje hii TV inaondoka wakati sikununua kutokana na fungu la 10? Nilinunua kutokana na 90%. Master akaja akawabamba. Vijana wanasema akawabamba live pale mlangoni anawasubiri. Ame mnapeleka wapi TV yangu? Sipati picha walivyotetemeka. Na mimi najua hawakuitupa mpa, watakuwa walimkabidhi master mkononi. Wakasema, mzee aishe, sisi tunasepa. TV yako hiyo. Shuya mzaba inuliwe. Tunatoka, TV iko pale imetulia. Pale pale nikamwambia Yesu, asante sana kwa uaminifu. Tukanyanyua na binti yangu, tukairudisha ndani. Nikamwambia binti, hebu chomeka ukutani, washa tuone kama kuna uharibifu wote. Badala uharibifu, badala yake ile TV ilikuwa imepokea uponyaji. Kwa sababu kabla ya hilo tukio tulikuwa tunaweza kuona channel 5 tu. Alipowasha, tangu siku hiyo ile TV inaonyesha channel 45. Yani ziliongezeka channel 40. Master kaja, yani kitendo tu cha master kuigusa ile TV walivyomkabidhi pale nje. Ah, channel 40 akaongeza. Shujaa msaba inuliwe. Kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Shujaa msalaba ainuliwe. Wewe unafikiri kula fungu la 10 unafaidi?
wewe peleka fungu la 10. Mungu ni mwaminifu alichosema kwamba atalinda ile. Atalinda 90%. Atamkemea naye kula naye haribu. Hakika anakemea. TV iliachwa mlangoni mikononi mwa master. Na bado master kaingiza channel 40. Yaani una maelezo gani kwa nini ziliongezeka channel 40? Zilitoka wapi? Mimi najua master aliposema mnapeleka wapi TV yangu alipomkabidhi akajua ile TV waga inatupa shida akaitengeneza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu inayosema kutii maagizo ya Mungu ni kwa faida yako. Katika wakati mwingine tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka kipindi hiki cha Taa ya Miguu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza. Nyuma ya kamera yuko mtumishi wa Mungu Bakari Muhammad. Na mimi ambaye ulikuwa naye hewani ni Sabina Geleja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi. Ya miguu, ya miguu, ya miguu, ya miguu.